Wassalamu alaikum, wapenzi watazamaji. Ni mimi wako Ali Swalehe Juma. Na leo hii kwenye mada yetu hapa kwenye meza, nafikiri ni ningependa tuliangazie swala la unyago. Unyago kimekuwa kipengele sana katika zile sehemu zetu za mahusiano ambazo tumekuwa tukizifanya. Na nafikiri wengi kati ya mashabiki wetu hawajalielewa, na ndio maana nimekuja nalo kwenye meza siku ya leo ili nifanye kuangazia kwa undani, wafanye kuelewa ni kipi. Yaani jinsi nitakavyokuwa nikizungumza kuhusu unyago atakuwa ananielewa zaidi. So unyago ni sehemu inayotoa mafundisho kwa wanawali kuhusu ndoa. Kipindi chao cha utotoni wanajifunza vitu kabla kuingia kwenye ndoa. So pale unyagoni yupo somo na yupo mwali. Huyu somo anaweza akawa bibi au mama anayetoa ya mafundisho ya ndoa kwa huyu mtoto wa kike. Kiasilia maki imebeba mila na desturi za kila jamii. So mtoto alivyo bale alikuwepo na huo uwezo wa kutafutiwa somo wake. Na hivyo vitu nimeviona sana katika sehemu za pwani. So pale pwani utamkuta mtoto anapo bale anatafutiwa somo wake, na yule somo ndiye atakayekuwa anampa mafunzo maalum sana kutokana na ndoa. So huyu mwanamwali, na pale ndani ya unyago nafikiri vipo vipengele zaidi ambavyo ningependa tuvisimulie, tuvidiscuss ili kila mtu akuje kuelewa kwamba ni mafundisho yapi ambayo yanatokana na unyago. So leo nafikiri tungeanza na lile tukio la usafi wa kimwili kiujumla ambalo sasa hivi tunalionaga sana. Madada wa siku hizo wanajipelekesha kwenye masaloni, na vile vile pia wanaume wanajipeleka masaloni kwenda kufanya nini? Kusingwa. So kusingwa ni tukio fulani ambalo linatokea kwa wale wapenzi, na nafikiri kuna mafuta halisi maalum ambayo yanatumika katika kumsinga mtu, yanajiita kwa jina singo. Ni mchanganyiko wa mafuta ya nazi, kuna karafuu pale, na pia kuna maji ya rozi. Ukishakuwa na ule mchanganyiko waweza ukakuja kumscrub. Yaani siwajua kusugua ni kuscrub sasa. Sasa unaweza kuja kumscrub mchumbako. Na haya mafundisho tulikuwa tunapewa sababu mpaka yani watoto wa kike na wali wangepewa, maki hata kipindi ambacho anatoka kwenye kitchen party anajiingiza kwenye ndoa, anapitia kwenye harusi, angesingwa kwanza kabla kuingia kwenye harusi ile ya ndoa. So huyu mwanamwali angefanya vipi? Angesingwa kama leo ndo kesho aingie kwenye ndoa, ili mradi afanye nini? Kusafisha mwili wake. Na kando na hiyo, Waislamu, hii dini ya Kiislamu hii, mtoto wa kiume anapokuwa kwenye ndoa, siku ya Alhamisi kwa mkia ya Ijumaa angesingwa na bibie, ili afanye nini? Ili awe msafi kwa ajili ya kujiingiza wapi? Msikitini siku ya Ijumaa kuswali. Na kando na hiyo, hapa mjini nimefanya sana kukutana na madada na vile vile pia wanaume pale. Wapata kipindi ambacho kukutana na mtoto wa kiume, utampata ana mvutio mkubwa sana kwa yule mtoto wa pwani. Maka anaona yule mtoto anajua jinsi ya kujitunza, amejiweka vizuri, ngozi yake laini. Mpaka siku zote huwa wananaswa na yale maneno ambayo anayatumia gala watoto wa pwani. Make wao kweli wamejawa na wingi wa nini? Wa mapenzi. Sasa wanashindwa kuelewa kwamba wale wa pwani, tofauti iliyopo kati ya wale wa pwani na wa bara ni nini? Kuna tofauti kubwa sana, na hiyo pia tunaangazia katika hili swala la unyago. Wapati yule mtoto anaposingwa, anapopewa mafundisho maalum kutokana na ndoa, atajua jinsi ya kuongea na mtoto wa kiume na pia kumshawishi. Kwa hiyo wapata yeye yupo sawa sana katika swala la mahusiano, tofauti na mtoto wa kiume kutoka wapi? Bara, ama wa kike kutoka bara. Kando na hiyo pia kuna kulikuwepo na vitu ambavyo maalum pia vilikuwa vinafunzwa pale, kama tuseme kwa mfano jinsi ya kupika, jinsi ya kuweka usafi sawa sawa chumbani na nini. But hiyo nitakuja kuliangazia
baadaye, acha sasa hivi tu tulizungumzie tu ile swala la nini la kumsinga. So kumsinga nilipozungumza pale awali inatumika na yale mafuta ambayo nimeshawaambia awali pia. Na kwenye ndoa mwanaume pia anapojiingiza kwenye ndoa, mwanamke afaa kuwa na njia za kumshawishi mwanaume wake ili awe bora sana kwenye ndoa na pia avuke ya maneno ya kufanya nini ya kuchepuka chepuka. So apata huyu mwanamke anapojua jinsi ya kumkamata mumewe, vitu ambavyo afaa kuwa anavifanya pale chumbani ni vile vitu ambavyo amefungwa wapi kule unyagoni. Mojawapo ndio hii singo, kumsinga mtoto wa kiume. So apata anaweza kuwa na ratiba yake ya kufanya kumsinga mumewe, tuseme labda mara mbili au mara moja kwa wiki. Anapokuwa anafanya hivi, mwanaume wake atakuwa na mapenzi sana juu yake. Mwake atakuwa anamuonyesha jinsi ya kumkea na nini. So apata tuseme kama ni siku ya Alhamisi ambayo nilizungumzia, ndo Jumapili, ndo tuseme siku ya Jumaa ifike watu waelekee wapi msikitini, angeweza kufanya nini? Kumtengea maji yake jioni yake kabla ya kazi, aje afanye nini, akoge, baadaye atandike lile jamvi lake chini sakafuni, tuseme kama labda ni kwenye chumba cha kulala ama pale sebuleni. Kipindi hicho tuseme labda amefunga nini? Amefunga lile kanga lake, lile doti lake moja ambalo lina maandishi matamu ambayo nitakuja kuwasimulia pia umuhimu wa hilo kanga kwenye ndoa. So atampandia pale mgongoni, kipindi huyo mwanaume amelala kifudifudi pale chini, ampandie mgongoni, aanze kumsugua sugua mwili wake kuanzia kwenye mabega akishuka mpaka chini. Anapomaliza atampindua tena alale kichali chali, tena huku juu ya mwili aanze kwenye kifua, amsugua na yale mafuta ya nazi vizuri yaliyochanganyika katika ule mchakato wa nini, tumesema kuna karafuu pale ndani ambayo ina harufu ya kuvutia. Kando na karafuu bado tumesema kuna majarozi ambayo pia na rangi yake nzuri. So anapokuwa anafanyia hivyo, apata mwili wa mwanaume utatoka yale makovu yake atatoka. Kando na makovu pia kuna chunusi chunusi zitamtoka. Kwa hiyo utapata mwili wake anapomaliza ili tendo hili la kufanya nini, la kumsinga huyu mwanaume, atakuwa na ngozi ambayo inavutia sana na tabaki kuwa mchanga jinsi unavyomuona, waweza mpaka atoka ukafikiri ni mtu wa miaka mingapi, tuseme miaka 18, ila ukichunguza kwa undani utapata ni mtu wa miaka 30 na kuendelea. Kwa hiyo nafikiri hiyo pia huwa ndo siri sana ambayo inafanya watoto wa kiume kutoka zile maeneo za pwani wanazidi kuvutia na kuwa na rangi nzuri, wanakuwa na mvuto kwa kila mwanadada. Hiyo ndio siri ambayo inapatikana pale, na nafikiri hizi siri nitakuwa nikiwatolea moja baada ya nyingine ili pia nyinyi mfanye kuona kwamba mila na desturi pia zina nini, zina umuhimu wapi, zina umuhimu wake na zina nafasi yake pia kwenye ndoa. So nafikiri kama utakujelewa zaidi kutokana na hii video ambayo nimeifanya sasa hivi, waweza pale kwenye comment section ukadondosha pale anything. Mimi nitapitia, nitaangalia na nitakujibu zaidi. Na vile vile kama hujawahi kusubscribe kwenye channel yangu, na kuomba na kusihi uzidi kufanya hivyo, kusubscribe pale, kuturn the notification bell on ili nitakavyokuwa natoa matukio utakuwa unayapata kwa wakati. Ni mimi wako Ali Swalehe Juma, na nakushukuru kwa wakati wako. Asante.